mechi yoyote ambayo unacheza inakuwa ni mechi ambayo matarajio ni mengi, na najua timu ya Misri ni timu kubwa, wanaongoza kundi letu, kwa hivyo ni mechi ambayo tutajitahidi tuweze kupata matokeo mazuri. Tunajua kwamba matumaini ni makubwa kutoka kwa wafuasi wa timu ya Harambee Stars, lakini sisi pia tuna kazi yetu ambayo tunafanya, kwa hivyo tunajikakamua tuone kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri.